Bago ba ito ito ang tanong? Mambiwala din eh. Sino na din eh. Assalamualaikum. Mwana waho Natasha usimloja na kana zena. Mazuti yao na mwuzi shedu andate bango kikikik tunjwa ya kirno nguyo mba shaitaka de bango mara siku mtuma nchuna bainunu Bahasa favorit di Huawei, itu cukup nongoyo, itu cukup nongoyo. Kazi. Sai doago a je o tele holo. Sai doago po, mana bago pastwa. Ah, sai di mabatso. Kazen tsombe amam to baba moja o shaibi. Wa tsomo tsope atosho bona tsa o manya tsombe akana kidi a pet. Na ne kopanya nyo. Ai. Asi banyak harus aku coba asi mana? Ada cerita berapa makan dia hari tujuan mereka bangun cair di luar tujuan untuk jauh ini. Tujuan untuk jauh ini. Hai, kamu, kasi, no, buah salah. Lote mana wasu kamsi batu sana mana zaman sama macam lote usemeram di nuan tu tulang tu hurwa abu susu abu rakasu mewa wasu sana baru mana wajah fugu
vavolisi jandise Qur'an al-Karimu ijmera ndise ya mafungidiyat ande milem na shetani uzum bismillah rahmani rahim alam tara kapara yitwara munga ubariki nasara vavo Qur'an al-Karimu yende na uziya vavone munga zimarna majia mafungidi alam natara kapara yitwara alam natara munga hulana. O carguinho, o atujão, o fungite, o manangu, o muaha. Ai, carazema! Não. Nisso o fungite de Ovani, na Beni, Beni? Natasha. Natasha. Baboja! Paca tiro nome, or understand, or understand, or understand. And it's just right. And at this site, you want to freak it out of the way. Three goodies to Aaron's fans, the Matsubindra. Get to face you up to your finger, son, now. For understand, for white and tie, for be distracted with the Matsubindra of the Rukrutwa. I can't say that. No. Listen to Maharia Bin. Tangu naam bwana sidina ukazi maramara hizo za wao tayari emarsi wasara kwa sema rena shababu kwa bwana sika sidina ukazi mari alhamdulillah demini handa Emilia, Vini, Sedina Al-Qadi, Siona, Koyona, Robis. Siona. 500 million. Titakabazi ya mahari ya kwenye Natasha. Dai wa Natasha kuhisa bias. 2 million. Arohab. 3 million. Asante. Mwenye kana sema Tiku mti huloza Na weni Natasha Hamahari ya kati milio sengsa Na peka Siku dali Rumfungi ya weni Natasha Wani Natatalo Jani Wamina ufungi Romba tuku Romba ukubali Umfungi ya weni Natasha Hamahari ya kati milio sengsa Siku bali tumfungia wen Natasha wamina kazi ya katu mile sengsa. Sipara lelini. Ukubali umfungia wen Natasha hamahari ya katu mile sengsa. Ojo mana nongogor. Zina hamu mbotore gejo mbrenge Natasha. Ay, demana nongogor. Demana nongogor. Siku bali rublola wen Natasha wamina kazi ya mahari katu mile sengsa. Swa dakta. Na hikote yo mtsi hallo. Ni kute yo mtsi hallo. Wa mikashi ni shuluhana o harib ambassadoro. Wa mikashi. Wa bulo mtsi hulo tena bwe Natasha Maria Katmini Zeksa kuba ndumshoho de unu rangu leo. Eh? Bwe nawe, bwe Natasha. Kana sema unu mbovu zahe njema zahe
Ne kangi na danzo mzo mkado songa hati. Sinja. Baba jikelele. Kusu. Kusu.